Halo, karibuni tena katika YouTube channel yako ambayo unaweza kujifunza Kijerumani kwa ufasaha zaidi. Mimi ni mwalimu wako Rashman. Kaa tayari uweze kupata somo lako la 8 ambalo litatufundisha bestimmte Artikel na unbestimmte Artikel katika adjective in nominative. Kama ndio kwanza ambao unaangalia video yako, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili kwa kuweza kupata video mpya za masomo ya lugha ya Kijerumani na mwalimu wako Rashman. Sasa basi, leo hii tunataka kujua jinsi gani tunaweza kutumia maneno yana sifa ndani yake. Kwa mfano, labda nizungumze kwa Kiswahili, nataka kusema hichi kiti kizuri au hichi kiti kifupi au hichi kiti kidogo. Nitawezaje kusema kiti kidogo, au nitawezaje kusema gari nzuri, au nitawezaje kusema gari nyeupe? Sasa leo tujifunze jinsi gani unaweza kutumia nomino yako kuitia sifa, na katika hizo sifa zinategemea unatumia article gani, bestimmte Artikel au unbestimmte Artikel. Sasa basi, leo hii utaona uzuri sana jinsi gani article zina faida ya kuzijua, na ndio maana nikakwambia kwamba kuwa makini kuweza kujua nomino zako na article zake. Sasa leo utaweza kuona utofauti jinsi gani unaweza kutumia bestimmte Artikel, maana ni definite article, na unbestimmte Artikel, indefinite article. Maana ni article ambazo zilizokuwa sahihi kabisa, na hizi ambazo za kawaida. Maana kama ni maalum ambazo na za kawaida. Leo ukitumia nomino yako kuitia sifa kwa kumujibu wa kutumia hizi article, utaweza kuona utofauti wake. Kaa tayari ili uweze kuona utofauti wa hizi bestimmte Artikel na unbestimmte Artikel. Sasa kama unavyoona hapa, jinsi gani der, die na das, jinsi gani utakavyoweza kutumia adjective in nominative. Kaa vizuri. Sasa basi, angalia der, die na das. Hizi ni bestimmte Artikel. Unapoweka sifa yako yoyote, kwa mfano labda tuna sentence yetu hii. Kwa mfano tuna sentence yetu, das ist. Hapa tunataka tuweke sifa, halafu das ist. Tutumie article yetu der, das ist der. Hapa tuweke sifa, halafu huku tuweke kitu chenyewe, kwa mfano labda Stuhl. Okay? Das ist der Stuhl. Hapa tunataka tuweke sifa, lakini tumetumia bestimmte Artikel. Sifa zetu kwa mfano labda tunayo hapa moja, schon. Sawa? Schon. Halafu nyingine labda tunayo klein. Schon und klein. Zinatutosha hizi kwa weza kupata mifano. Schon und klein. Schon manake ni nzuri, klein manake ni ndogo. Kwa hiyo sasa tuangalie hichi kitu chetu, tunataka tutie hichi kiti kidogo. Tunataka kusema hichi kiti kidogo. Utawezaje kusema sentence kama hii? Sasa unapotumia bestimmte Artikel, sifa zako zote zinakuwa unatia kwenye sifa. Kwa mfano labda hapa klein ndo sifa yetu, klein. Basi hakikisha kama umetumia bestimmte Artikel utaweza kutia mbele yake, na wewe hapo utaweza kusema kleine. Unasema das ist der kleine Stuhl. Das ist der kleine Stuhl. Umetia kwa sababu umetumia bestimmte Artikel. Hii ni sentence ya nominative, na ndio maana unaingiza sifa kwenye bestimmte Artikel. It doesn't care, maana haijalishi kwamba umetumia der, umetumia die, umetumia das. Wewe unaweza kusema das ist der kleine Stuhl. Kwa mfano nyingine labda kutumia das, unaweza kusema das ist die. Kwa kutumia die kwanza, das ist die, utaweka kleine. Das ist die kleine. Unatizama sifa yako, kwa mfano das ist die kleine Hose. Das ist
die kleine Hose. Umetia D na sifa yako umeweka a. Kwa nini? Kwa sababu vile vile kwamba umeweka bestimmte Artikel. Hii ndio bestimmte Artikel. Kwa hiyo bestimmte Artikel yako hii umetia sifa, basi utaweka ni a huku mbele. Kwa hiyo hapa unasema das ist die kleine Hose. Kwa hiyo tuangalie ya das vile vile tunaweza kusema das ist das kleine Auto. Das ist das kleine Auto. Kwa hiyo neno klein tumeiona zote zimeingia a kwa sababu ya bestimmte Artikel. Unapotumia nominative kutaja jina la kitu, basi hakikisha ukitumia bestimmte Artikel sifa yako inaingia a, kwamba inakaa a kwenye sifa yoyote hapa utakayoiweka. Das ist der kleine Stuhl. Das ist die kleine Hose. Das ist das kleine Auto. Kwa hiyo unapotumia bestimmte Artikel hakikisha kwamba hivi vitu vyako vyote, sifa zako zote unazitia a. Tuangalie katika unbestimmte Artikel. Katika unbestimmte Artikel unapotumia, je, unaweza kuweka vipi? Sasa angalia unapotumia ein kwenye sifa ya kiume katika bestimmte Artikel. Kwa mfano, unaweza kusema das ist ein, okay? Das ist ein, hapa tunataka tuweke sifa, okay? Halafu tuweke Stuhl. Stuhl. Okay? Tutumie neno Stuhl ili tuweze kufahamu vizuri zaidi. Wewe utaweza kutumia maneno tofauti, lakini mimi nakupa neno moja ili uweze kulijua kwamba neno lenye article hii linatumika hivi. Sasa das ist ein dash Stuhl. Sasa je, nikitaka kusema klein, nataka kutumia klein lakini nimetumia ein sasa hivi. Kwa hiyo hapa nitasema das ist ein kleiner. Das ist ein kleiner Stuhl. Das ist ein kleiner Stuhl. Kwa hiyo nimeingiza er kwenye sifa yangu hii. Nimeingiza er kwenye sifa. Kwa hiyo hapa najua das ist ein kleiner Stuhl. Das ist ein kleiner Stuhl. Kitu chenye article ya der ukitumia unbestimmte Artikel utaweza kutia er kwenye sifa yako na pale utakuwa umekamilisha ile sifa kufanyika. Das ist ein kleiner Stuhl. Maana yake ni sawa tu, hichi ni kiti kidogo na hichi ni kiti kidogo. Lakini unapotumia unbestimmte Artikel sifa unaibadilisha kwa kuweka er. Unasema das ist ein kleiner Stuhl. Tuangalie mfano wa pili wa eine. Wa eine utakuwa unaweka kama kawaida, utasema das ist eine kleine. Hapo utatia vile vile kwenye sifa yako, utatia vile vile eine kleine. Kwa hiyo unasema das ist eine kleine, kwa mfano labda Hose. Das ist eine kleine Hose. Kwa hiyo hapa utakuwa tayari umetia sifa yako ile das ist eine kleine Hose, umetia hapo umetia er. Lakini katika ya mwisho sasa kuangalia ya das utasemaje? Utasema das ist ein kleines. Das ist ein kleines. Das ist ein kleines. Kwa hiyo hapa utatia as. Das ist ein kleines. Utasema Auto. Das ist ein kleines Auto. Kwa hiyo umegundua kwenye unbestimmte Artikel kwamba sifa zinabadilika vile vile, kwamba ya mwanzo unatia er, ya pili unatia ya tatu unatia as. Kwa hiyo basi kuwa makini katika kuzitofautisha baina ya bestimmte Artikel na unbestimmte Artikel kwenye nominative. Hapa unapotaja sifa kwenye nominative lazima uweze kutofautisha hizi bestimmte Artikel na unbestimmte Artikel. Kwa hiyo ukitumia schon inakuja vile vile, unasema das ist der schöne Stuhl. Das ist die schöne Hose. Das ist das schöne
Auto. Unatumia vile vile, lakini unapotumia huku unasema das ist ein schöner Stuhl. Das ist eine schöne Hose. Und das ist ein schönes Auto. Kwa hiyo huku unataja as, na ar. Huku unataja tupu kwenye sifa yako. Hivyo ndivyo zinavyofanyika bestimmte Artikel na unbestimmte Artikel kwenye nominative. Kuanzia leo ukitaka kutaja kitu kawaida tu, hichi ni kitu fulani kizuri, cheupe, kifupi, hizo zote ni sifa, basi hakikisha kama unatumia bestimmte Artikel sifa yako unaitia na kama unatumia unbestimmte Artikel tizama unatumia ya ein, ya eine au ya ein, utatia ar, utatia au utatia as. Usiseme kwamba das ist ein klein Büro. Hapana, Büro inakuwa ni das Büro. Ein ukisha kutumia unbestimmte unasema das ist ein kleines Büro. Das ist ein kleines Büro. Hii ni ofisi ndogo. Kwa hiyo tayari umeweza kusema hii ni ofisi ndogo kwa kutumia unbestimmte Artikel ukaweka as kwa sababu ya Büro ina article ya das. Zingatia sana article ili uweze kujua Kijerumani, na hivi ndivyo ambavyo nimeweza kukamilishia wewe somo lako la 8, jinsi gani unaweza kutumia bestimmte Artikel na unbestimmte Artikel kwenye sifa za adjective. Asanteni sana, usisahau kusubscribe channel yako na karibu tena katika somo lako linalofuata la 9 kuweza kuendelea na kusoma Kijerumani na teacher wako Rashman. Asante sana na kwaherini.